Shule zimefunguliwa rasmi hii leo baada ya likizo ndefu ya miezi 9. Uhaba, madawati, msongamano wa wanafunzi na juhudi za wazazi kuwatafutia watoto wao shule mpya ni baadhi tu ya matukio yaliyosheheni siku hii ya kwanza. Anavyoripoti mwanahabari Shadrack Mitty, hata shule za binafsi zinatarajia kupokea idadi kubwa ya wanafunzi kutoka shule zilizofungwa kwa ajili ya janga la korona. Msongamano na foleni ya wazazi wakiwa wameandamana na watoto wao nje ya lango la shule ya msingi ya Olympic mtaani Kibera, wakiwa na lengo la kuwatafutia watoto wao nafasi ya masomo baada ya zilizokuwa shule zao kufungwa, nao wengine wakiwa na tatizo la kulipa karo katika shule za binafsi. Nilikuwa nalipa fees 4,500 per term, na hizo pesa zingine kidogo kidogo, na kwa sasa nimekosa kazi yangu imepotea. Sasa imenibidi niwalete Olympic, shule ya serikali. Lakini alipowasili kutathmini hali, Waziri Magoha alikumbana na habari za uhaba wa madawati katika shule ya msingi ya Olympic yenye idadi ya wanafunzi 4,700. Akalazimika kuingilia na kutafuta suluhu ya haraka. We shall give another 140 desks to this school. I am going to pick some of the desks which were ready, which were meant for another school, which may not be having a very tight problem like this. 70 of them will be here today, and during the course of the week, a balance of 70 will have been fabricated and brought. Kwa wazazi waliofika hapa waombea watoto wao nafasi, waliambulia patupu. Juu nimejikakamua, nimenunua uniform, nimenunua vitabu. Sasa nikiambiwa tena nafasi haitapatikana, nitakusumbukana sana juu pesa nimetumia yote. Sasa naomba serikali nisaidie kuadmit watoto tafadhali. This school will not be available because you can see for yourself that it's 7,000, it's 4,700. So this one, even though it is popular, is not likely that they'll take many children. There are many other schools around that we will make sure the children go to. Ila wapo wazazi wengine waliofika mapema wakitaka kuhakikisha usalama wa watoto wao, wakitaka kujua kama kweli watoto wameketi darasani kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti Covid-19. Nimekaa nione kama kweli watakipi hiyo distance, watoto tutakuwa sure ati watoto wako safe. Na katika shule ya msingi ya Mwiki, eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, yalikuwa mahangaiko ya wazazi waliofika kuwaombea watoto wao nafasi. Tumekuja saa 1, tukaingia asubuhi, tukaingia tukaandikisha majina, tukalipa pesa ya interview shilingi 300. Baadaye after 20 minutes tukaambia na head teacher tusubiri mpaka saa 8 tuingie kama tutapata nafasi ya watoto kuingia shule, sababu kulingana na hali vile imekaa, hali imekaa si mzuri sana. Shule ya msingi ya Mwiki ina jumla ya wanafunzi 3,500. Ingawa mwalimu mkuu Joseph Kamau alituarifu kwamba yupo chini ya maagizo ya kutoongea nasi iwapo wanafunzi zaidi wataruhusiwa kujiunga na shule hii, kutashuhudiwa tatizo kubwa la msongamano. Na wakati shule za umma zinapohangaishwa na msongamano, ugumu wa kudumisha umbali wa mita 1 baina ya wanafunzi na uhaba wa madarasa, katika shule binafsi ya Tasia tulipata taswira ya jinsi shule za binafsi zilivyojipanga kuwapokea wanafunzi na kuendeleza vipindi vya masomo pasi na kukiuka kanuni za kudhibiti Covid-19. Ufunguzi katika shule hiyo umefanywa kwa awamu, huku wanafunzi wa mwisho wakitarajiwa kuwasili siku ya Alhamisi. So we have opened in 3 phases. Phase 1 of 5 classes reported today. 4 classes will open tomorrow. And then on the 3rd day, 1 class will open. Sawa na shule za umma, shule hii pia imepokea maombi ya wazazi wengi wanaotaka watoto wao wajiunge nayo baada ya shule zao kufungwa. Na ingawa yapo madarasa maalum yanayosubiri kujazwa, wamiliki wa shule hii wanasema hawatawasajili wanafunzi wapya hadi baadaye. We have put them on the waiting list for the whole week so that when we know that some of ours have gone elsewhere, then we can fill the vacancies. Ni siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule katika majira na mazingira ya Covid-19.
Lakini yaelekea uhaba wa madawati, maji, barakoa na mahitaji mengine yatazisumbua shule nyingi za umma. Shadrack Mitty, KTN News. Bodi inayosimamia